Yes, ikiwa leo ni siku nyingine tena ya Ijumaa, tunakutana ndani ya 6 Sports na wakati huu kwa nami Mwanaisha Lukali Beki Kisiki na Machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kutikisa kweli kweli. Tarehe 19 kikosi cha mnyama Simba kitakuwa kule Eswatini kucheza mchezo wake wa kwanza ugenini katika raundi ya pili ya kuitafuta hatua ya makundi. Pembeni yangu hapa nipo na Roger Simba, shabiki kinakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya timu yake siku ya jana kushinda bao 2-1 katika mchezo wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman kuelekea katika mchezo wao huo wa tarehe 19. Wao wana kipi cha kuzungumza? Je, ni gari la mnyama Simba tayari limeshawaka kweli kweli kama ambavyo wenyewe mashabiki wa Simba wanavotamba? Roja, uko vizuri? Uko vizuri damu. Uko sawa sawa? Sawa sawa. Mnyama anaendeleza ushindi. Yes, tupo kwenye hatua ya maandalizi kwenye mashindano ya makubwa kama hayo. Jana tumecheza mechi ya kirafiki, tulipata goli 2-1 chini ya kocha wetu mpya ambao watu wanambeza na kuongea mambo mengi. Wanasema ni msela baharia nini vitu kibao. Lakini ni kocha ambaye mwenye mipango na kocha ambaye mzuri, iko chini ya Matola ambao wote wanashirikiana. Lengo na mazumuni target zetu kwenye kufika hatua mbele zaidi kwenye hatua ya kwenye makundi. Lango ni jambo ambalo Simba kila mwaka alipigania na focus ya mwaka huu sio tu kuishia kwenye makundi. Yaani tunataka tufikie mpaka hatua ya finali. Ikiwezekana Mungu akeka neema zake, kombe rudi nyumbani. Kombe liweze kurejea Tanzania tarehe 19. Mnyama Simba ana kibarua tunaweza kusema kule Eswatini dhidi ya Zingizini hawa Hotspurs. Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani, namna ambavyo unavyotazama katika kikosi chako katika timu za ligi kuu Tanzania bara? Kimecheza mechi miwili, Mnyama Simba yote yameondoka na pointi. Mchezo mwingine wa kimataifa tarehe 19 ugenini. Kwanza ni mechi ngumu, mechi tafu. Mashindano kama ni mashindano magumu. Kila mmoja anakuwa kajipanga katika yeye anavyoona na klabu yake. Kwa sisi hatuwezi tukabeza na hatuwezi tukachukulia kawaida. Ni mechi ambayo ya ushindani, ni mechi ambayo kila mmoja anataka apate point 3 ili akae sehemu nzuri. Ni mtu ambaye tutaenda kwenye ardhi yao. Kwa lazima wao watakuwa wamejipanga vizuri ili nao pambane na imani Simba wanaifahamu. Ndio kama Simba timu bora, Simba timu kubwa, Simba timu ambayo yenye ushindani kwenye mashindano kama haya. Kwa hiyo ni mechi itakuwa ni mechi ya ushindani. Ni mechi itakuwa ni mechi nzuri kutokana na sasa hivi kikosi changu mechi mbili nimeziangalia, mechi na Namungo, mechi na nimeona na Fontaine. Nimeona timu ambavyo ilivyobadilika chini ya Matola. Timu ambayo imepambana kadri wachezaji wanacheza. Hata ule mpira wa Simba ambao watu wengi walikuwa wanahitaji ile wa miaka ya nyuma ile. Juzi nimeuona pale Taifa na Namungo, mpira mzuri, mpira safi, mpira biliani, mpira bora. Kila mmoja kwenye anayepewa nafasi anajituma uwanjani. Lengo na mazumuni. Unajua sasa bado hatujakuwa na first 11. Kwa kila mtu anapambana ili kocha muone aweze kuanza kusicha cha kwanza. Kwa mimi nimefly, timu imechange sana. Timu unaona kweli ina ushindani. Watu wengi walikuwa wanatubeza wasema mwaka huu timu iko sasa timu mbovu, lakini kadi siku inazidi kwenda Simba inazidi kuwa bora zaidi. Kwa chini ya Matola na benchi la ufundi. Timu inakuwa bora zaidi. Sasa tutakwenda katika mchezo wa kimataifa. Ni mchezo ambao kila mtu anatolea macho. Mimi na imani tu kwa timu yangu ilivyo, na mimi nimeiona timu yangu ilivyo ya ushindani, timu bora na timu ambayo inataka matokeo, basi wana Simba mimi na imani watapata furaha. Wana Simba watapata furaha. Mohamed Bajabir tangu asajiliwe ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa anasumbuliwa na majeraha. Taarifa kutoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mchezaji tayari ameshapona majeraha yake, hivi sasa yuko tayari kwenda kuitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kama shabiki wa Simba, furaha yako ama una kipi cha kuzungumza, kwa sababu ni shauku ya mashabiki wengi kutaka kumtazama? Unajua, kwanza nasema ninampa kwanza pole. Kaanza msimu vibaya. Unajua una club kama Simba timu kubwa, alafu unakuja na injury, unaumwa, unafanya sio kitu kizuri. Ni mchezaji mzuri na ana uwezo, na hata katikati alipokuwa yuko nje kila mtu alikuwa atamani amuone uwanjani nini ambacho anachokifanya. Sasa leo tayari kashalia kwenye azi yake na kwenye ubora wake. Mimi na imani tu kocha ataangalia kwenye mazoezi
kama atampa nafasi kwenye mechi inayokuja, basi na wana Simba wengi wanatamani pia kumuona anafanya nini na kitu gani ambacho anacho. Unajua sasa hivi sisi Simba tunataka mtu ambaye mtu mwenye msaada. Umeona ule beki wetu Rushaina, Rushendero msaada mkubwa sana Simba. Kwa hiyo watu kama wale ndio wanafaa kwenye klabu yetu. Hata huyu siwezi kumbeza na siwezi kumzao. Wana Simba wengi pia wanatamani kumuona nini ambacho naye atakifanya. Sasa hapo mwenye kuamua ni kocha, kama atampa nafasi ili aanze au kuingia kipindi cha pili. Lakini ni mchezaji mzuri, ana udari na mchezaji ambaye ni ujipaka Simba inakusajili, inakuchukua, ina maana wewe una ubora na ina maana ni mzuri, ina maana una uwezo. Kwa hiyo tumpe nafasi, sababu ndio keshauri kwenye timu yetu, ina maana kocha atampa nafasi, ataanza. Una imani ataingia katika kikosi cha kwanza moja kwa moja? Wanasema ni balaa jipya mjini limekuja. Kwanza ana uwezo mkubwa sana, na ana uwezo mkubwa sana, na kila mtu pia alikuwa alivyoumia pale, kila mtu alikuwa moyo wake ulikuwa hauko sawa. Ana uwezo mkubwa sana. Na ile furaha Simba, ile balaa ambao juzi nyie mmeliona kwenda na Mungu na Fountain, na yeye akiongezeka pale. Simba safari hii, unajua Simba safari hii imejipanga Simba ya safari hii ina mantiki ya kuchukua kila kitu ambacho kasoro ngao bahati mbaya vyote vilivyobakia mbeleni ni yao wavichukue. Kwa hiyo mimi nasema tu sisi wapenzi na wanachama tunatamani tumuone kwenye pitch nini ambacho anakifanya, sababu sifa zake, ubora wake upo wazi tu, kila mtu anafahamu. Kwa hiyo mimi naamini tu tumpe nafasi na tumpe muda kocha ampe nafasi. Roger, hivi sasa kila ukimsikiliza shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba amekuwa kitamba na kusema msimu huu ni msimu wa mafanikio zaidi, ama ni msimu wa kurejesha heshima Msimbazi. Nini kimebadilika ndani ya msimu huu tofauti na msimu uliopita? Nyota njema onekana asubuhi. Furaha tumeshaiona. Na ukijua mbeleni kuna giza au mbeleni kuna mwanga tayari tushaona. Ndio. Ubora wa kikosi na mshikamano wa wachezaji wenyewe. Na kila mchezaji ukanaye chini atamani msimu huu kombe fanye libaki nyumbani. Kombe lolote lile ambalo liko mbele yetu. Na hata pia wapenzi na wanachama wote, kila mmoja anajiamini na Simba yake. Kwa nini? Unajua mpaka mtu anafika stage ya kujiamini na klabu yake, ina maana kishaona klabu yangu ni bora, na kishaona wachezaji wangu ni wazuri, na kishaona wachezaji wangu wanapambana, wanajitoa. Ni kweli ukiangalia hivi Simba kila mmoja anapambana kwenye nafasi yake. Na kila mmoja anaonyesha uwezo katika nafasi yake. Vijana wadogo tunaona wakina Semfuko, kina nane, kina Morris, vijana ni wadogo lakini wakipata nafasi wanaonyesha nini ambacho wanacho. Inafika stage mpaka wa Kongo wenyewe wanaingia baadaye, wanaingia baadaye, yani wanaanza vijana wanaingia baadaye. Hii ni nini? Hii ni timu nzuri, timu safi, timu bora, timu ambayo ya msimu huu kweli imebadilika, timu ya ushindani. Simba hii ndio Simba ambayo sisi tulikuwa tunaitafuta katika msimu yote iliyopita. Tumeona, unajua siku zote hata hizi mechi mbili ukiziangalia utaelewa tu. Mbele kuna giza au mbele kuna mwanga, lakini mbele kuna mwanga. Mbele kuna mwanga. Watani zenu wa jadi Young Africans wameangusha alama 2 ndani ya ligi kuu Tanzania bara mpaka hivi sasa. Kulikuwa kuna tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba Young Africans muda wowote kuanzia hivi sasa huenda wakaachana na mwalimu wao Romain Folz, lakini bado tunaendelea kumuona mwalimu akiwa na kikosi chake vile vile. Leo hii wameposti picha na wanasema wamewashangaza wachambuzi ambao walikuwa wanasema muda si mrefu kwamba taarifa kwa umma inaweza ikatoka ndani ya Young Africans kwamba bado wako na mwalimu wao sana. Unajua watu wanakuwa wana pressure na shaka sana katika football ya Tanzania. Hususan kama klabu kishatoa sare au klabu kishafungwa. Mpira una matokeo matatu. Kuna kusare, kushinda na kufungwa. Lazima watu ile walipokee na lazima na watu pia walikubaliana. Kocha wa Young Africans sina historia naye sana, lakini watu wanavodai toka aje ana mechi kama 7-8 siku ngapi akila hajafungwa. Zote kashinda, nyingine kafanya nini? Kasare. Sasa Young Africans wanajiamini sana. Wanaona wao wana haki ya kila game washinde. Haiwezekani. Hizi ni timu zimejipanga. Timu za msimu ya ligi kuu ziko sawa vizuri. Hata na Mungu kiangalia iko vizuri.
iko vizuri. Kwa hiyo kila mmoja anakuja uwanjani kutaka point 3. Kwa hiyo wale vijana siku katika kwenye mpira, ukiangalia ule mpira wa Yanga na Mbeya City ulikuwa mpira wa 50-50. Yaani huyu anacheza anacheza. Sasa ili lazima waelewe mashabiki. Baada hapo tu kocha akawa mbaya, sio tumtaki, sio kocha ana mipango, ana nini, ana mbinu. Maneno akawa mengi, wakati mpaka wengine wanamwimba aondoke. Lakini nimefurahi kusikia uongozi wa Yanga kama wametoa tamko la kusema tutabaki naye. Wabaki naye. Mimi kwa mimi naona ni bado kocha mzuri tu, mbona wewe. Mipango wanayo. Sema tu mashabiki wana haraka na mashabiki wanataka kitu cha kwa fast. Kwa sababu timu yao wana imani tu, wanasiga Gamondi tunani walikuwa Yanga sio Yanga hakuna. Msitegemee kila siku furaha au sherehe. Singine kuna misiba inatokea, kuna ajali inatokea. Yaani vitu vyote lazima vivi ukubaliane navyo. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga walikuwa tu hawamtaki kwa sababu zao za msingi. Lakini mimi naona tu coach nini uongozi umekaa chini, umetafakari, umeona bwana faini waendelee naye. Na paka uongozi wao wanakubali kusema waendelee naye. Maana yule kocha washaona hivi ana kitu. Unajua siku hizi washakuwa wachambuzi wengi sana mtaani, wapi sehemu nyingi vijiweni, kwenye kahawa wapi. Kila kona kuna wachambuzi. Mtu ambaye anafanya kosa moja tu kwao ni mbaya. Leo hii sisi Matola tunamwimba mechi 2 kashinda, lakini hapa kisare hapa utaibuka watu maneno inatoka mengi sana. Ndio tabia ya timu mbili. Yaani mwingine tu anakuwa tukashakula magimbi kashashiba huko, anaibuka bwana huyu bwana sio kocha nini. Vumai inakuwa nyingi, lakini hawajui mema alofanya nyuma. Yaani tusiangalie ubaya wake wa mtu wa pale utokea pale. Roja, tumalize na hili. Msimu huu ndio mwisho wa ubingwa kwa klabu ya Yanga. Ndio miaka 4 hiyo alipata, kwanza niko bahati mbaya sana. Kwa mipango. Sasa wa Simba kajipanga, Simba safari anataka ubingwa wake urudi, anataka heshima yake irudi, anataka kuwapa tu furaha. Kwa hiyo mimi naamini tu sasa watulie. Zungumza na mashabiki wa Yanga, tazama kamera hii. Mimi nakwambia tu Yanga Africans mashabiki wao. Huu ni msimu wa kundo Msimbazi, Simba Sports. Tumejipanga nje ndani. Nia na mazumuni turudi katika furaha yetu ya misimu yote iliyopita 4. Tumwachia kwa mipango yenu ya miaka 4. Mmepambana, mmechukua. Sasa turudi katika ubora wetu. Katika kazi yetu na katika heshima yetu. Mimi nakwambia msimu wangu Simba bingwa. Simba bingwa. Kama engineer ama kama GSM wanavyosema? Kama Mo wanavyosema. So kama GSM wanavyosema. Mimi mdau wa Mo bwana. Roja Simba, shukrani sana. Kwa hiyo tunamaliza na Simba bingwa. Asante sana. Yes, huyu alikuwa ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Roger Simba, ambaye alikuwa anatamba kweli kweli na amemaliza na kusema kwamba msimu huu Simba bingwa. Sio maneno yangu, ni maneno ya Roger Simba. Tusubiri na kuona, kwani mwishoni mwa msimu wa ligi kuu Tanzania bara ndio utajulikana nani ni nani kati ya Simba, Mayanga, Azam ama Singida, nani atanyakua ndoo ya ligi kuu Tanzania bara. Wakati wote huu ulikuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, lakini nyuma kamera amesimama Sultan Goma, ambaye anasababisha kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Unayapata matangazo haya jadidi kweli kweli kutokea katika studio kuu za 69 Sports hapa Kigogo.